Vitengo vya usalama katika eneo la Pwani sasa vinachunguza baadhi ya mitandao ya kijamii inayoaminika kutumiwa kuwashawishi vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Idara za usalama zimetaja kaunti za Kwale na Lamu kuwa kwenye darubini kali kuhusu idadi ya watu wanaodaiwa kujiunga na makundi haya. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa. Yanapanuka mpaka majirani, yanapanuka mpaka kwa constituency, yanapanuka. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok imeibukiwa kupendwa na vijana wengi, na sasa asasi za usalama zimearifu kuwa ipo mbinu mpya iliyobuniwa na makundi ya kigaidi ikiwalenga vijana. Kuna watu ambao kazi yao ni hiyo, na wao ndio serikali inafuatilia sana. Polisi wanafuatilia kuona kwamba hao maajenti wanajulikana na wanatolewa, kwa sababu bila maajenti kazi hiyo haitaendelea. Tuwe chonjo na tujihadhari sana katika hizi social media. Mambo yote, ushawishi wote hivi sasa ni kupitia hapo, kwa sababu hakuna tena vituo ambapo kwamba vya hadharani penye kufunza watu mambo kama hayo, hakuna. Maajenti ndio wanaotumia mitandao hiyo na kuweka video na jumbe za itikadi kali. Wanaotumika kwenye mitandao hii wakifuatiliwa kwa karibu na vitengo vya kukabiliana na ugaidi pamoja na wamiliki wa mitandao hiyo wakisakwa. Umri wa miaka 18 sana mpaka miaka 32-33. Hapa ndipo tunapoona kuwa vijana wako na ari, vijana wako na changamoto, wako na mori, na ndio ni warahisi sana kuweza kukumbwa ama kuweza kubebwa na mwito wa hawa wanaopeleka sera ya za itikadi kali. Wazazi wanatakiwa kuangalia kwa makini sana watoto wao wanafanya nini. Hata kama mtoto amemaliza form 4, unastahili kujua anafanya nini katika simu yake, anatumia bundles kiasi gani, na anazipata wapi, na ni program gani anaangalia, na anazungumza namna gani, kwa sababu kile ambacho anaona katika mtandao inaonekana tu wazi katika jinsi anavyokaa na anavyozungumza na anavyowasiliana na wenzake. Sehemu zinazomulikwa sana ni kaunti za Lamu na Kwale. Katika kaunti ya Lamu, vijiji vya Witu, Basuba, Budhei, Mararani, Baure, Panaguo, Kakande, Mangai, Nyongoro, Hindi, Bargoi, Kiunga, Mkokoni na Balasange ndivyo vinavyomulikwa sana. Vijiji hivi vinapakana au kuwa karibu na msitu wa Boni. Bendera fata upepo. Na unakuta yoyote ambaye atakayempatia elimu ile ama atakayemsemesha namna ile anakuwa ni mtu wa kumfuata. Tumekuja tukamuelewa huyo adui kwa kina, na it is part of sharing the experiences, na it is part of also kuweza kueleza hizo tahadhari ambazo Mkenya ni lazima azijue kwa uharaka kabla hayaja tufika. Huko Kwale, maeneo ya Waa, Gombeni, Tiwi, Diani, Kona ya Musa, Bongwe na Ngombato ndio yanadaiwa kulengwa sana na maajenti hawa wa makundi ya kigaidi. Zamani watu walikuwa wakizungumza wazi wazi, baadhi ya misikiti, baadhi ya madrasa na kadhalika. Lakini hivi sasa hakuna mambo kama hayo, ila ni social media ndio inaofanya kazi kubwa sana kuwa recruit wale ambao kama wanataka kuingiza katika makundi kama hayo. Kuna mpango mzima kabisa pia kuangalia wale walimu, walimu wa dini, walimu wa madrasa, tumekuwa na wao pia, na tutaendelea kuweza kuwafundisha pia ili ujumbe huu uweze information iweze kufika katika sehemu kubwa kabisa ya jamii. Kando na watoto kuwajibika, mienendo ya watoto wao, ndoa za haraka na mapema pia zimetaja kama sababu kuu. Francis Mtalaki, Ruenga Citizen, Mombasa.